till death do us part. Till death do us part. I want you to take the ring and place on his finger. Maridadi. Wapi makofi. Be my wedded wife. For richer, for poorer. Kiona mimi utawai sote. In sickness and in health. And make sure we get medical cover. Till death do us part. Lutenda, mina di follow you. Take this ring. Hallelujah! Husband and wife. Jabali, you may kiss the bride. Stop her. Stop her. Juma should have removed at the time he removed Ezekiel. Oh, taka, why is she talking? Hey, relax now. Pole sana, Cindy. Najua jina langu aliko kwa program. Lakini naudhi tena sana kupakiwa huko nyuma kama mimi ni lori. Na kwa wale ambao hamnijui, mimi ni mama ya Jabali. Mama yake mzazi. Bari Jabali, najua sijakuwa mama mzuri na nimefanya makosa mingi sana maishani mwangu. Lakini ningetaka kumshukuru Bwana Tandala kwa kunisaidia na kumlea Jabali hadi hapo amefika. Na shemeji, Mama Bella, nataka kusema asante sana kwa ile kazi umefanya na Bella. Umemlea tangu awe mtoto. Sabella, mam, nakuombea mimi, nakuombea mema. Nakuombea mema kama ya baba yako na mengi zaidi kama mali na pesa. Jabali, nimekupatia msichana. Msichana mrembo, msichana ambaye ana adabu, dhahabu. Tafadhali, na kuomba, nilindie dhahabu yangu. Mandugu na madada, asante.